Ushawahi kuona sanda nyeusi? We bwana we. Unataka kuniambia wewe ulilala hapa? Ndio. Mimi nimelala hapa. Maana nakuuliza hivyo. Jana nimekuja mimi. Nilipokuambia nenda kapumzika kwa mjukuu wako hapo. Lakini sijakukuta wewe kitandani pale. Ni kweli, kama ungekuja kwa uzuri ungeniona. Lakini kama umekuja kwa ubaya uwezi ukaniona. Alafu we dada, mbona hii vita haikuhusu? Au na wewe unahusika kwa kupotea kwangu? Hauna jibu eh? Hauna jibu la kunijibu. Sasa sikiliza. Natoka. Tutakutana tena. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya mambo. Shunda, ina maana umekuwa kipofu? Wewe ni nani? Majani. Majani? Yaani wewe mtu sihitaji hata kukusikia katika ngome za masikio yangu. Sihitaji kabisa. Maana siku ile tu ambayo mimi niliondoka kwako, ukiwa uhitaji tena niendelee kuwa mpangaji wako, nililazimu nirudi kwetu. Na nilivyorudi kwetu ndio nikakumbana na matatizo kama haya. Kwa hiyo nadhani wewe utakuwa umenifanyia haya. Ima si wewe. Labda atakuwa yule mwanamke ambaye niliachana naye. Shunda, nadhani unanifahamu vizuri, tumeishi wote. Na sijawahi kuwa na tabia ambayo inajihusisha na mambo ya kishirikina, kwa sababu hapo ni kama vile unaniingiza kwenye mambo ya shiriki. Mimi sina tabia hiyo. Alafu mimi sio mtu wa hivyo, usinifikirie kihivyo kabisa. Na nimekuja hapa nimekuona ukiwa katika hali hii, nimeingiwa na huruma. Yaani nimejikuta moyo wangu unakuwa na uzito fulani. Yaani sijui ni nini kimekupata mpaka umekuwa kipofu. Lakini ulikuwa unaelekea wapi? Hivi ambavyo unaniona kwa sasa, mimi niko nahitaji kurudi zangu nyumbani. Lakini mpaka sasa nimepoteza direction. Kwa hiyo sina mwongozo wowote ule utakoweza kunifanya mimi nifike. Pole sana. Na nyumbani ni sehemu gani? Mimi nakaa maeneo ya Machimbo pale. Katika ile baa ya Nyika Pub. Ile ni nyumba yetu. Kule nyuma yale mabanda, kwa hiyo ni nyumba yetu pale. Pale ndo kwa mzee Shunda aswa. Kwani unadhani wakati nimekuja kupanga pale kwenu si tulikuwa tuna nyumba? Nyumba mbona tunayo? Okay. Tusiongee mengi sana. Mimi pale napafahamu na ni mwenyeji wa pale. Si pale Nyika. Kwa hiyo naomba nikuescort nikupeleke mpaka pale.
Sawa, utakuwa umenisave sana. Nitashukuru katika hilo. Basi twende. Unaweza kuniambia jana ulienda wapi? Maana nimekuja hapa nyumbani kwako na sikukukuta. Eti jana ulikuwa wapi mpenzi wangu? Acha wivu. Unafahamu kabisa mimi sina kazi, ni mjanja tu. Kwenye kundi la watu, kwenye mifumo ya watu ya hela na mimi nipo. Kama ushakusikia si ushauri na saa. Mimi jana nilikuwa naangalia saa. Ina ushauri gani? Nikapata hela udalali. Vitu vingine utakuwa uangalie mpenzi wangu. Mimi sio hivyo. Nakupenda wewe tu. Mwanzo wa dunia mpaka mwisho. Wakati nipo pale kwenye biashara zangu pale gengeni kwangu, akaja msichana, akatoa pesa, nikampa mahitaji aliyokuwa anayataka. Kabla hajaondoka, akaniomba nimkopeshe kitu. Mimi namfahamu na nazijua tabia zake. Nikamwambia mimi siwezi kukopesha. Nilivyomwambia hivyo, akafanya anachokifanya pale. Mara mimi nikaanza kujikuta kama vitu vimenipita kama shoti. Mara sauti tena haitoki. Acha, unashtuka sasa hivi. Sasa mimi nataka kujua, huyo binti unamfahamu? Namjua fika, na ndio maana niligoma kumkopesha kwa sababu sio kumjua jina tu, najua hadi sifa yake kubwa alionayo hapa mtaani. Lakini uzuri, nilivyoona nazidi kuteseka nikasema acha niwe mjinga. Nijishushe, nikarudi tena kwake, nikamlilia na kupiga magoti. Nikamuomba mimi anisamee, anirudishe katika hali yangu, mimi nitaka bila kuongea. Ndio unaona pale akanielewa na kuniambia nikae nichunge mdomo wangu. Ndio unavyoniona hapa leo hii kipenzi chako nimerudi tena kwenye kuongea. Lakini sasa hivi tungekuwa tunaongelesha na kibubu. Bebe. Na mimi nikutoe hofu tu. Hata ungekuwa kipofu ningekupenda. Hata ningekuwa kipofu ungenipenda hivyo hivyo. Mimi si Sharukani. Hivyo ningekupenda mama mgwani, nataka kusema mama mkwani. Jamani mapenzi haya. Leta habari. Mimi nikikasilika, nikiwa napitia magumu, heka, yani moyo wangu ukiwa hauna amani, furaha yangu ipo kwa kipenzi changu. Ndio maana ile jana nikatoka huko. Kwa nilivyokosa jana nikasema basi usimalize maneno. Usimwage mchele kwenye kuku wengi. Mimi mtu mzima, mkulungwa, naelewa. Si unautaka? Basi tulia. Tangulia. Una maana gani? Ina maana unataka kuniambia mdogo wangu umekamatwa? Na ulivyokamatwa umekuja na maskari? Wamedai kufahamu sehemu ambapo naishi, si ndio? Umekuja nao mdogo wangu? Bora ingekuwa maaskari. Lakini leo katika pitapita zangu kuna nyumba niliingia. Nikakuta nguo na lengo langu lilikuwa niibe nikuletee brother yangu. Upate japo kubadilisha. Ndipo alipotokea mama na kunikamata. Ala. Kumbe ndio hivyo. Kumbe walau na mimi leo mdogo wangu ningepata viwalo vya kubadili. Sawa. Ila unavyosema ni mama. Mama gani huyo? Mama mmoja anaitwa Mama Kiwili. Na haikuishia hapo. Aliweza kunipa adhabu nimjazie pipa lake la maji. Mdogo wangu, nimekuona ukiwa jagali. Kama so mara 6 itakuwa mara 7 na kuona na haya madumu. Unapita, unakwenda, unarudi, unakwenda, unarudi. Sasa kama mchongo tuambizane. Usinione uzee. Kazi za vijana hizi mimi naziweza vizuri. Alafu ukizingatia na mwipo wangu pale mtoto wa dada yangu leo hajaenda shule kwa sababu ya nini? Mambo ya hela. Kwa hiyo kama kuna mchongo nielekeze. Kwa hiyo Dingo nataka harakati, si ndio? Ndio. Sasa nisikilize. Wewe kwangu mbona kama ni swala dogo, yani kichele. Sasa nisikilizie Dingi. Umeona hapa hivi? Kuna harakati moko pale ya kujaza, kuna pipa moja hapa. Pipa moja hapo pale. Hapa nishapiga dumu kama 5 hivi. Unanielewa? Hapo inabidi kwanza ni gani yenyewe ukasomee pale Mwanjoku usifika una mimi na dumu kama tara hivi. Sasa sikia.
kuanzia hapa. Afu kishamaliza hapo, kuna kama Masai yao hapa hivi, wabelewele, yani kuna yenye nyekundu mbili, yani ndo maanisha 10. Chapchapu angiri. Nakupa kibunda yako, unalala mbele na shavu ya. Mimi nashukuru kwa sababu mchongo wa hela, yani nilikuwa sina hata 50. Nilikuwa nawaza natembea. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake siokoti hela, lakini Mungu akasema nitakuletea hela kupitia wewe. Nashukuru. Kusacha hapo dingi langu bila kuchelewa, mazagazaga mimi haina shida. Yaani hizi kazi sisi tunaziweza vizuri. Yaani sio kwa sababu ya wazee. Tunaziweza vizuri. Twende. Misotoze. Duduli kibodi. Alokuambia si tayari tumefika hapa na hii ndo ya mwisho. Tunamalizia. Ndo tayari tushafika. Sasa sikia. Nisubiri nichukue madumu nipeleke ndani. Haina shida. Sasa fanya mpango, mwambie bosi alete hela fasta. Kwanza nakushukuru kitu kimoja. Umenisaidia. Nyumbani kwangu kuna matatizo. Leo kwanza nataka nichukue samaki mkubwa na mchele. Alafu huyu mwipangu alikuwa aendi shule. Leo hajaenda shule kwa sababu ya hela. Shule. Kamwambie fasta 10 yangu. Mambo yasiwe mengi. Sikia nikwambie kitu mjomba wangu. Ukweli ni uko hivi. Hapa hamna cha hela wala cha nini. Mimi nilikuwa zangu katika pita zangu, umeona? Nikaja kukwara mazagazaga hapa, maza kaniona. Katika kuniona akamwa nipe adhabu, akaniambia kuna pipa yake hapo moja ndani, nijaze maji. Na mimi nilikuwa na jinsi yote haina yote, nikataka tozo zangu mtaani pale nikachora, nikakutana na wewe. Ukaniambia si kazi. Sasa vile nilikuwa nishalegea, nishachoka. Umeona bana? Nikaona kama ni vipi yenyewe nicheze na wewe kama vipi nikwambie kuna kibunda, lakini ukweli ni kwamba hamna kibunda yote. Mama Chonde. Wewe bwana hatujawahi kutaniana na mimi. Hata siku moja. Tunaheshimiana. Naomba hela yangu. Kama unataka utani na nini sikutaka mimi sidhulumiwi. Nipe hela yangu 10 niondoke nyumbani kwangu nikanunue ninachokijua mimi na matatizo yangu, na ndio maana nimefanya kazi zote hapa. Jomba, hata mimi na wewe hapa hivi, mimi sina utani na wewe. Kwanza wewe na dingi yangu marehemu, mlikuwa ni yani mabesti kinyama. Sijui kama unakumbuka. Vitu vingine tunatenda tu wewe na ngoa zako kama vipi si utembee jomba. Sasa naondokaje hapa wakati sijapata hela yangu? Mbona unanitisha? Nipe hela yangu. Sikia dingi. Umeona umaza aliyoko hapa Fiade? Ni mtu mbadi kinyama. Kwanza akikukuta atakuperemba kila kitu paka makende. Misotoze. Mama Chonde. Lakini cha kushukuru Mungu, nimerudi salama brother. Nimeweza kumaliza. Mama Kiwili ndo nani? Hilo jina sija kulisikia hata siku moja kwenye masikio yangu. Simfahamu. Ila yote kwa yote, pole sana mdogo wangu. Asante. Na pia sikujua kama ni mchawi. Kwa unaweza kanisamehe sana brother wangu. Nisamehe. Sawa, usijali mdogo wangu, usijali. Nimeitikia wito. Sawa. We bwana wewe umefanya makosa. Tena makubwa. Na si wewe tu. Wote mloka kikundi chenu hicho mkajadili mkamtoe kikoa cha meme bila mimi kunishirikisha. Mmefanya makosa na mmeniudhi sana. Nafahamu hilo. Lakini nilisi kabisa kwamba kuna ukaribu kati yako wewe na mzee Tambitambi. Na nikasema mzee Tambitambi na Chameme ni mtu na damu yake. Na mzee Tambitambi roho yake, nafsi yake ipo kwa Chameme. Sasa nikaona naweza kaleta tatizo kama tatizo lilotokea kwa mwenyekiti wa Simba Bwana Mangungu baada ya kuangushiwa kichapo na mashabiki wa Simba kindaki. Ndio maana nikasema katika hili nimekosea sana. Naomba unisamehe. Unafikiri naongea hivi kwamba labda leo imeniuma kufanya hivyo mlichokifanya hivi? Mimi naona barabara. Lakini sasa ulitakiwa unifuate, tuingie makubaliano. Mimi na wewe. Na mimi na jambo langu unifanyie. Ndio maana niko hapa. Nahitaji niweze kukusikiliza Mama Shea, msamba shilingi 10,000.
Sawa sawa. Unajua huyu kaka yangu Tambitambi mpaka kumuona leo anapumua karudi, mimi linanipa changamoto kubwa, na kazi naotaka uvifanye, nataka umnyoe kipara. Mimi mwenyewe nimejaribu, lakini kila ninapojaribu bwana yule ananishinda. Bila kufanya hivyo, huyu Tambitambi hata hicho unachotaka kufanya, huyu anaweza akawa kizuizi. Kuendelea kupumua Tambitambi, hata hilo jambo lako linaweza lisifanikiwe. Ndio maana nakwambia natakiwa anyolewe kipara. Na kumnyoa nani? Wewe. Unaweza ukasema Samsoni alikuwa ni mjinga alivyonyolewa kipara na Delila. Katika hili nakuhakikishia naweza nikamnyoa kipara mzee Tambitambi, na sio kumnyoa kipara tu, nitampiga kipara. Ni kama hivi, achimelemele chipato. Kwa hiyo toa shaka katika hilo. Na kuahidi katika hili sitamtafuta Uda Crazy, mtoto asapoti ushenzi. Peke yangu nitamnyoa kipara, nitampiga kipara, achimelemele chipato. Matukio ya kutisha kuisha habari yetu, inasikitisha kila siku kwetu. Samu kipenzi changu, mimi kiukweli hizi nenda rudi zimenichosha. Na istoshi hapa tupo kwenye Shaabani, mwezi wa Ramadhani ukifika, unadhani mimi nitaweza kuja huku? Sitoweza. Kama tu kuvumilia dakika 15 bila kukuona siwezi. Huo mwezi mzima mimi ndo nitatoboa. Mimi siwezi kwa kweli. Mimi naomba tu ufanye hima unioe. Ili hata najua nikikutaka, nimeshindwa mchana nipo kwenye swaumu, basi usiku nakupata. Mimi sio kama sipendi au sitamani kukuoa. Shida yako uniamini mampenzi. Mimi mpambanaji. Ndio muda mwingine utoka saa 7 narudi saa 7 usiku. Yaani masaa sio 25 tena sio 24. Sio, umenielewa? Na hata hivyo, wewe usiwaze. Kila jambo lenye mwanzo alikosi mwisho. Yote atapita haya, na mimi na mwanangu aitwa Chief Godlove. Nitaambia kwa mwanangu Chief Godlove migodini kufanya mpango wa kipindi, hicho kipindi nabadilisha hicho. Kinakuwa cha Goldie. Sio, umenielewa? Usiniambie. Nisikilize mimi. Alafu hawanipingi. Simu moja tu kama Lunya. Wanakuja hapa, bwana ndio huyu shemeji yetu tunavyokuambia, afa apenda sifa. Hakutunzi laki. Milioni 500 amekugaranti gari, hata tukiachana tutakuwa na faida. Kuachana tena? Sasa si utani. Ndio kama hivyo kipenzi changu, mimi nitakuvumilia, lakini naomba ufanye hima. Mimi mwenzako mimi siwezi. Hapa tupo unavyoniona hapa naondoka saizi, lakini mimi jioni narudia tena. Yaani narudia tena mchezo. Jioni tena? Wewe utaniwa kizazi jamani, uchoki. Sasa nichoke kwani jamani, hilo ni jembe? Kwani hapo tunalima? Mimi mwenzako hata sichoki. Yaani kama vile ninabupu. Yaani mimi muda wote nataka. Narudi. Hauna cha kunizuia, mimi narudi. Nachoka. Si nikupe jibu gani sasa? Ila acha hivyo bwana. Mimi kidumu nataka unizalilishe kila nda inakosa kitu kizuri. Nenda. Lakini mimi nasi baadaye nitaenda kwenye mishimishe zangu. Kwa kama hujaniona usilalamike sana, sawa? Lakini mimi narudi. Sisi kwetu bora unyimwe chakula, lakini sio hilo tendo. Safi. Na nitakufa na kilo 2 mwaka huu, na mimi siwezi kususa. Kijana, hiyo kazi ambayo uliopewa achana naye mara moja. Hii vita haikuhusu. Ina maana mzee ana nguvu kiasi hiki? Jambo ambalo nimetoka kuambiwa sasa hivi amelifahamu.
lakini mimi Machete sijawahi kushindwa na jambo lolote. Katika hili ni lazima niweze kutabasamu kidogo. Lokuambia uchawi upo, anakuongopea. Mlingoti wa chuma, bendera inapepea.